Akizungumza na wakazi wa Kilifi baada ya kupiga jeki mpango huo wa ugavi wa chakula kwa watu maskini, mkurugenzi wa shirika la kijamii la Von World Kenya eneo la Kilifi Hassana Manyiro amesisitiza haja ya mpango huo kushika kasi kwa misingi kwa wengi wa wakazi wameathirika hata zaidi tangu janga la corona kuripotiwa humu nchini. Leo tuko na hili zoezi la kugawanya chakula kama tunavyoona hapa, na shughuli hii tunaifanya kwa kuitikia wito ambao umesababishwa na hili janga la corona. Janga la corona ni janga la kiulimwengu mzima, na sisi kama Wakenya pia tumo ndani ya janga hili. Sisi kama shirika la Gapeka tunaingilia kati kusaidia serikali yetu ya Kenya katika kusaidia zile familia ambazo zimeathirika sana. Kwa upande wake, msimamizi wa shirika hilo Nelikwekwe amesisitiza kuwa wakazi wengi ambao biashara zao zilifungwa wanapitia hali ngumu, na kwamba kuna haja serikali kufanya juu chini kusambaza chakula kwa wakazi. Kwa kweli katika hizi familia ambazo tunazisaidia leo, ambazo tumeweza kuzisaidia kwa mpango wa kupiga jeki serikali, ni familia za wazazi ambao wanategemea vibarua vya mjengo, biashara ndogo ndogo, kuenda kufulia watu majumbani. Na sasa hasa hili janga lilipotokea, wengi wameshindwa kupata hivi vibarua kwa sababu mambo mengi tunaona yamesimama. Mimi naona hata wamechelewa. Kuna haja wawe haraka zaidi kwa sababu wakati watu wanaoteseka ni sasa. Daniel Wanjo, mmoja wa wakazi ambao wameathirika hata zaidi na janga hilo, amesema kuwa hata baada ya kuandikishwa ili kupokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali, hadi sasa chakula hicho hakijawafikia. Tulipewa makaratasi tukajaza. Tukasema kwamba tungoje. Sijui kungoja huko tutasaidikaje. Ombi langu ninaomba hivi kwamba serikali kuu hasa rais wetu Mwigai Kenyatta Uhuru ayasikie maneno kama haya tunayoyazungumza ili tusaidie. Kutoka mjini Malindi, ripoti ya runinga K24 saa 1, naitwa Charo Banda.